government in economics ration, they are rational yani uzakuwa nyinondo nenda mbesa tamu bana kukuwa na mbesa mbingi na wezi bo wenda kama ndiko ne kino na niko kwa serikali kabanga bango kwa kwa ya mundu abanda kitu chake kikubwa mundani pe bala chutewa akiwa ndo kusoma lesia na zake ndo kukuwa na mbesa kwa mando make wona huyu mwa badesia asante sana mheshimiwa tusioke ba Ukamba ni o siasa o komandeo bado mai sio sito sia Ukamba na tuambia na kendo ta mutongo wa ngwatano ya mbunge ma account ya kitwi bona iki si mwaka utambia tukusia kukuni ya maundo maamulo mewakani ya kitwi na Tana River na ndetu na uye senator ola wa senator wa masaku mheshimiwa Johnson Mudhama aina ena na kwazi atongo ima Ukamba T United atongo ima Ukamba malio nena na wazi uma atongo ima Ukamba malio tete ya Mbai tongo yu katika atongo ima Ukamba la mwivelani ni mwotete ya Mbai ya Ukamba ndo kutukua na hii mbwati wenja Ukamba watu na isie pende ya mpingisi ya kuwa mpaka kuwete ngemea wala kuwa mpaka ya kubata na uwe kiyo ikando kasusia nikuwa za kitinguwa kuna nikumeke ya sumu isle nzi ambinge lakini at the end of the day baka na ya kata ni agwa kuhuni kwa tikala kila mwesenda mwadabari nikuwelewa nati ayo kuthia hii kulia yonze yesu ya kona atumi ya kuthikitani haka ze tu utete ya no yonze ya nzea ya kukitani tukatete no yonze ya utete ya Kamba nena kutenge example ilite tu ya mbe yonza atuwa mazini kwati ya numaito cha Kamba nyine ya ndongozi ya Kamba maki tu ye mpisi kala tuwe mbunge ya nitongozi ni kuthia ninye museo muno nitongozi ni kuthia mwa kwa tano kikuna useo kwa kwasi ya mundo muna tutongozi ya kanga kukuthia tuwa mwivango neza na ila tuwa kitu wa pikali tuwa se Ambunge mo Kamba monze ala mumito Kamba monze stino ma mika kwa chama no nye chama ni mo Ambunge wa mo Kamba Ambunge wa mo Kamba nye ni ma konifini ya Ambunge konifina kwele kwele meeting ya Kamba monze nye ni meta na ila tu tuwa mwenye nzane yuki Ukamba tuwa ni Ambunge monze mo Kamba kitui masako ama kuweni tuwa likuwa wa Marwa business yes tuwa hivyo onze tuwa hivyo kalanzi nage tuwa mwa bwana waziri nda ninge bi pano maito ko to endata to endata ne batonde ka to ngelele liula ofi kwa ma DC na we to ngelele liula ofi kwa ma school no ma school bi mena na ngawe wa malwa aita ena ma ofisa makamo ndia ma PS na technical people manza katika ale ko to ndia no gitui na masako selo ne ngole kwa na classification kala kebo gitui na makuweni ko ya bi kama masako ne umiso category ya district na sina zina wa le kutu atoa mkwene tu kanya kikui atuwa kitui na makuone kwenye vina meko kongela leo nungu asuri lima nengawa patu kama za kurundu mene nengawa nomba kama za kumande tuwa nikebalua special ya kuni kwesti masaku kwa hivina hivyo na drought mako ni sidwe nungu akuwe kwenye drought na drought ya adhala kukuma katika alisila ya kuwa na chafu leo na kitu waka nungu ya atuwa kani ishu ya masaku kwa kwa tenata atongo siwozu